Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassani amezungumza na mamia ya wananchi wa mji wa Tunduma mkoani Songwe na kusema utawala bora na sheria zilizopo zimeijenga Tanzania kwa mafanikio makubwa. Mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na uongozi wa mkoa huu na wilaya, nadhani mngekuwa na darasa maalum mkafundisha nini maana ya utawala bora. Amesema wafanyabiashara wa mji wa Tunduma wanaodhaniwa kuhamishia biashara zao katika nchi jirani wamesaidia kupisha nafasi kwa Watanzania wenye uzalendo wa kulipa kodi kwa ajili ya maendeleo. Sasa kama kuna walokimbia wamefanya vyema kwa sababu wametoa nafasi kwa wenzao kuwekeza kwenye biashara. Tunaomba wabaki huko. Wabaki huko waliko kwenda. Sisi tunataka wafanya biashara wanaofuata sheria, wanaolipa kodi kwa maendeleo ya Tanzania. Haya yote tuliyoyasema hapa, afya, maji, elimu na mengine, ni kodi za wananchi wa Tanzania. Tanzania tunafanya mambo yetu kwa kujitegemea, na kama ni misaada tunaomba, lakini si kwa kiasi kikubwa hiko. Kwa yoyote ambaye hataki kulipa kodi aende kusikolipwa kodi. Vijana wako wengi Tunduma wanatafuta nafasi za kufanya biashara. Mikopo halmashauri ipo. Halmashauri toeni mikopo kwa vijana wafanye biashara na walipe kodi kwa serikali. Awali mbunge wa jimbo la Tunduma Frank Mwakajoka alimuomba makamu wa rais kufuatilia swala la kuwepo kwa wafanyabiashara wa mji huo kuhamishia biashara zao katika nchi jirani na kuikosesha serikali mapato. Ni swala zima la wafanyabiashara kwenye mji wa Tunduma. Wafanyabiashara kwenye mji wa Tunduma, mheshimiwa makamu wa rais, wengi wamehamia upande wa Zambia. Wananchi wamekwenda Zambia wamejenga maduka. Ukienda leo Zambia pale upande wa Chianga, sasa hivi kuna maduka zaidi ya 2000. Wa Tanzania wameanza kufanya biashara kule, wamekimbia kwetu, tunakosa mapato. Tunaomba sana jambo hili ulifuatilie, kwa sababu nimelizungumza sana ndani ya bunge na nimekuwa nikieleza siku zote, na sasa hivi tumeona tukupe taarifa, kwa sababu ukishafika wewe ni sawa sana mheshimiwa rais ameshafika hapa. Festus Kagonamo, TBC, Songwe.